Samoei Ruto. Na sisi tulisema hii maneno. Mr. Speaker, tulisema hii maneno. The moment that Mount Kenya walikuwa nafaa kusimama na Uhuru Kenyatta 2022, wakam dishon. Wakasema oh, ameshikana na Raila Amolo Odinga, mara kehe, mara nini. Na tukamwambia sisi shida yetu si hata Uhuru Kenyatta kushikana Raila. Sisi tunataka Kenya moja. But walituambia pale sisi lazima tusukume wilbaro. Sisi hatuwezi pinga kazi ya Mungu. Na hiyo ndio tunawaambia hata makanisa na kasisi na nani na priest. Kazi ya Mungu tuliambiwa ni William Samoei Ruto. Wakasema Raila ni shetani mara nini. Na pale tumefika saa hizi, Mr. Speaker. Hii siasa ya Kenya ni mzuri sana. Zile vitu William Ruto amefanya, lazima we have to agree. Kwa sababu hii siasa tuwezi kuwa, kwa sababu former deputy president alitolewa hapa Gachagua. Ati watu wa Mount Kenya wanatuambia ati tukosane na William Ruto. Na sisi wenyewe tu kupigia William Ruto kura. Mimi ni member wa ODM, Mr. Speaker. Na Raila alikupatia order moja. Sisi tunaita tu William Samoei Ruto kwa order. Sisi tutaingia kwa serikali, tuko opposition. Na sisi tuna protect William Ruto up to mwisho 2027. Ikifika hapo tutaona kwa debe. Uleta shida pia tuta support. Ya pili, Mr. Speaker, nikimaliza. Kuna maneno hapa nasikia wakisema oh, hii maneno ya sijui ku live streaming and whatever. Hii Kenya, we are not ignorant. Tunataka mtu akishinda ashinde safi. William Ruto kama atachukua tena miaka tano, atachukua mbele za hizo kamera live. Na wale wanataka kuleta propaganda kusema oh, mara hii tolewe, mara hii sito. Hiyo ni hata sarakasi, hata William Ruto hawezi kubali. Hata Matiangi wakileta leo, tunataka Matiangi ashinde kwa live camera. Na tunataka hata kama wataleta Kalonzo ashinde kwa live camera. Na hii maneno ya kufunika, kwa sababu tunajua mtu wetu, mimi saa hizi Raila Odinga hajanipatia order. Tunafuata William Ruto 2027, saa hizi amesema tu, let us protect William Ruto, afanye kazi yake. Because anybody and I think William Ruto anaweza toka saa hii. Hiyo ni daydreaming by the way. Hiyo utakuwa umekojua kwa hiyo logo yako. Kama unaweza ona ati William Ruto anaweza toka ati before 2027. Unless uko na magic ama William Ruto akufe. So long as ako live, atakuwa president hadi 2027. Nikimaliza, Mr. Speaker, kabisa. Mimi kama kiongozi siwezi kuacha kuongelea historia ya wanawake. Juzi tumeona mwanamke mwingine hapa akiwa Nakuru, sijui vidole zimekatwa. Na tuseme ukweli, Mr. Speaker. Tumeona CCTV vile wametoa. Uwezi kuja kukiss get man. Ai, get man. Una kiss watchman. Na uko na bwana, amekupatia nyumba. Uko na watoto, uko na kila kitu. Hiyo ni madharau kiasi gani? Nyinyi watu wamesimama hapa. Wale wanasema wao wanawake waheshimiwe. We mtu ukisikia mekisa hata bwana wako ama bibi yako unaweza sikia aje? Ah, hiyo ni kile. Lazima wakuwe na respect, Mr. Speaker. We not supporting. We not supporting. But ile kitu tumeona kama ni namna hii. Na bibi na najua girlfriend yako. Kata mtu utakata. Hiyo utakata. Mimi nasema tu hivi, wanawake waheshimiwe. Wapewe haki yao. Hata kama umekasirika, ndugu yangu, usikate mwanamke, usimue. Mwache tu kwa amani. Just mwachane kwa amani. Na hiyo naona kama tunaendelea vizuri. Leo sina mengi, Mr. Speaker. Wacha ndugu yangu aongee.